Mama, yeah. Kuna kitu ndio kukuambia. Kitu gani tena? Tunaweza kaa kwanza chini. Sasa. Niambi. Mama, yeah. Nimepata mwanaume kunioa. Mwanaume? Eh. Hadi hiyo ndio tulikuwa tumengojea tu kusikia. Akwaje? Kwao ni wadoki wenye mnataka ni watu watajiri wanajieza wenye mnataka. Lakini unajielewa maisha yako. Tunataka mtu mdozi at least alete mahali eh. Tunaona ulipo tulikutolea pesa kwa shule. Sasa hizo pesa tunataka zirudi. Ama ni aje? Eh, zitarudi kwenye mnataka. Tunaona boma yetu at least lakini tutuletee mtu babangi hivi hivi tu. Ama mimi yeyezi. Sio unanijua tu. Eh. Sawa nitaambia babako. Aya sawa. Nitamwambia lakini asikwe mtu hivi. Hai ilikuwa mtu hivi mama. Sawa, acha nitudumike na kazi yangu kwanza. Aya sawa. Bwana. Eh, ninafanya nini hapa nje? Nasirumbi. Yeah. Nasirumbi lea. Yeah. Good afternoon. Ah, good morning. Nataka nikuone kwa mimi. Hapa hivi. Na leo umefurahi aje? Unapendaje tu kuamka na kisulani, mara coffee, mara nini nini? Leo niko na issues poa sana. Issue gani hiyo? Nasikia wewe msichana wako ameniambia kuna Angela, Angela. Angela. Nategemea msichana kama ujaenda mbali. Nategemea msichana sana. Nenda polepole kwanza nikueleze. Eleza nieleze. Amesema amepata bwana mzuri akona pesa au unaweza ona aje hapo. Aje amepata bwana? Aje amepata bwana? Uko serious? Ah, ni vipi kutoka haji? Haji tu. Amepata bwana? Uko serious? Sasa pia mimi kwa hivi leji. Ndafasi zo baho ngumu sana. Nataka pia mimi ni kwa kama wanaume wengine. Mimi nikienda kwa pombe naitisha yako naitisha pombe hata 1000. Sasa mimi mwanamke nda konta itisha nini kama unaenda kuitisha pombe. Ukienda kwa chama unaambia watu wako acha msiingie. Hata wewe sasa usiotila kama mama. Eh. Sasa hapo hapo mwenyewe. Mwenyewe hapo hapa. Angela. Angela. Eh, baba na. Eh. Fanya haraka bwana. Eka hapa hapa. Nimefikia mamaka amesema ni ukweli nyi mamaka ameniambia ni ukweli. Eh baba ni ukweli nimepata mume na nitajiri. Akona pesa? Pesa tena nyingi sana. Anafanya kazi gani? Usinileta gaidi. Usinileta gaidi. Ha? Akona anafanya? Baba si gaidi. Anafanya kazi gani? Yeye ni engineer. Engineer? Ukweli ukweli ni engineer. By professional. By professional. Eh? Yeah. Engineer. Aya sasa nataka kumuona. Nataka kuja hapa kwanza. Unajua sasa the year kuja kujua boma anavaa kuji. Anataka kumwambia kuje kesho. Si umesema kuna pesa? Eh. Au tukimwambia kesho atakuja tu ndio? Atakuja eh. Sasa tupanga kuje kesho. Kaka mimi ataniacha pesa ngapi? Wewe haja. Eh? Yenye unataka, sio unajijua. Sasa wacha tupange maneno. Wacha niongee na vijana zenu, tupange maneno. Tuende venye tunaandalisha kesho sawa? Ah. Ai mtu msichana yangu. Unafanya kitu ya maana sana. You have improved me. Sawa? Ai mwingie mtengeneza sasa leo pia mimi naenda kukopesha kwa pombe. Najua leo atanipatia. Wewe sasa ingie ni mnini? Waje hizo pesa. Ahabu bwana na room. Wewe. Na room usenda kunyoza utanyang'anya pesa tena. Eh? Jana zangu. Si mnanijua? Nakujua mzee sana baba. Unajua sana baba. Tuko na msichana mmoja? Mmoja. Our beautiful little what? Gadi. Gado. Na msichana akipata mwenzake ama bwanake tunafurahia kama family? Familia. Eh? Familia. Sasa huyu msichana huyu kulenge. Huyu msichana huyu mwenye akapo huyu msichana yenyu huyu. Amepata bwana. Ako na bwana na atakuja hapa kesho. Kesho. Kujua boma na baba. Wana anakuja kesho bwana tuambie mapema. Hata mimi nimeshutuliwa. Kwa hivyo mtengeneze boma. Baba uko na ugonjwa heart attack ulishutuliwa. Sipendi kuongea ongea mtu akiongea. Msikize mimi niwaambie kitu nasema. Sawa? Sawa baba. Naenda kupiga slap sasa hivi. Sijaweka? Eh. Eh. Ni mimi narudisha? Hapana baba. Nenda kwa po? Mtengeneze boma sawa? Wanakuja kesho saa 3.
Baba usikunywe sana ukalewa. Wewe unanipangia? Mimi mtoto mdogo sijui kama nimeelewa mada baba wewe na kwa bangide. Tokee mwingine huko mfanye kazi mnaweza fanya. Pata msichana, nenda kupeleka huko, nenda kwenda huko nini kwa wako huko. Umejipangaje? Unajua tunaenda saa hii lakini kwa bwana pesa. Niko tuna pesa kidogo, 20,000. Huko bwana unajua wale watu ni tajiri bwana. Najua msichana wetu huyo alikusifu uko na pesa. Najua hata si hatuna. Sijui tutafanyaje. 20,000 kwenda tukuza bwana. Lakini huu nani, huu mwingine mbona haonekani? Huu ndio rafiki yetu mwingine. Kwa nini tusindikize huko? Tena akuji, alafu tuhepa ni. Nimempigia tu simu akasema 5 minutes atakuwa hapa, nisijui kwa nini amefika. Eh? Acha tumngoje dakika 5 hizi zikiisha, sisi tunaenda tu wenyewe, sawa? Sawa, tumngoje. Sema mbona kwa anachelewa tu hivi? Anafa mapema. Mko tumejipanga tu vizuri tuambie akuje. Rafiki yetu. Kama chelewa bwana, jua sasa hivi tutaboa hivi. Tunataka tu mapema bwana. Kwa timu mambo bwana. Bali yako. Sisi mnaendelea aje hapo. Tuko tu sasa tunapanga hapa sasa. Ndio peleka huyu rafiki yetu. Huyu ndugu yangu huyu. Sasa juu tutafanya aje? Si bora pesa zikue tu. Unajua sasa shida pesa. Niko na kidogo 20,000. Unajua ile boma bwana. Ni matajiri na msichana alinisifia akasema niko na dubu bwana. Sasa subiri mtani kama mtu mko na kitu bwana. Kwani uko umejipanga? Pretty good bwana. 20,000 niko nazo tu peke yake. Ama unaonaje? Sasa acha tuende tu. Tunaweza tutamsaidia huko. Na mko na ng'ombe? Ng'ombe niko na moja na mbuzi. Unajua na expect niko na ng'ombe tano hivi. Sasa tutaenda. Unasema 20,000? Nimekosea bwana. Ni 1,000 ndio niko nayo peke yake. Umetumaliza. Lakini lazima tu tuende bwana. Unajua tushaambia tunaenda leo wametuambia. Watatufukuza, watatufukuza. Hapana wewe twende tuzijitetee tukio huko. Twende tu alafu tuseme mambo ya pesa kwanza, tukule tumalize, tukishamaliza alafu tunawapatia. Tunaweka kwa bahasha. Na ule alikuwa amesema ng'ombe. Tena siku ya kwanza tena tunaenda na ng'ombe? Hapana, ng'ombe hapana. Hiyo ni kujua tu boma. Tuna kujua tu boma peke yake. Ng'ombe ni ile siku tena tunayofanya harusi huko huko. Twende tu. Tutatoa tu 1,000 ama wakileta shida tutajua tu tutaongea nao. Hiyo vitu tutaweka kwa bashi 1,000. Sasa tukiwapatia watafungulia hapo. Ah, watajua. Tukishaenda ndo watagutuka hii kumbe 1,000. Yenye nayo. Sasa hapo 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 twende kwa hivi. Yule anasema mapema ndio best. Sasa vile nimewaambia kesho leo yes tuko na new again wanakuja. Budget yetu tumepata ni kuku 7 nyama ng'ombe mzima tuko na chapati tuko 5 tuko na sukuma watakula tu sukuma kuma boy kula moja ya nini ya nyanya hapa hivi nitapea kila mtu kazi yake. Ndugu yangu kwako utafanya nini? Utakaribisha wageni, utasaidia na wepo kule. Ndio hapo kule. Sawa, lakini sisi tuko na shughuli nyingine huko kidogo kwa nyumbani huko ya kuchema makaa. Sasa acha kwanza tafiki ndio tutaona turudi baadaye. Sawa, hebu jana nikuulize kwani mnawakuwa kwa hii kikao wenye tumekaa hapa, nimesema huyu dada yako nini na mzee naye yako wapi? Hii shughuli nataka mzee kama akapo. Mzee ameenda kunywa huko pombe kidogo anarudi. Mzee anaenda ameenda anarudi ameenda kunywa pombe anarudi. Mzee usijana kuanga aje shida, anajua tu wageni wako lakini ameenda kwa pombe. Sasa atakuja akiwa aje? Sasa tutamuelewa tu, unajua hizo vitu mfanye mchunguzi. Unajua wewe na wewe nyi wawili ndio vijana wa hivi, lakini tunajua bwana kuna pesa. Ndio na kuna pesa, ndio kuna pesa, kuna pesa hata wageni hao. Karibu habari ya mtu. Karibu Hey. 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 Hey
kuja nyumbani. Sasa na baba ameenda kwa mbali. Wacha arudi kidogo. Na mgojea tu kidogo alafu tunaongea. Sawa. Karibu baba, karibu. Wageni. Wageni. Wageni, nimefurahi sana kuwaona hapa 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 nyumbani kwangu. Hey, mpo ndio mgani? Eh? Wewe uko wapi? Wewe nipe kwanza ni huyu watu wote huyu atumbo huyu. Wewe mpo. Nipe kwanza nini? Mkaka ni ah nasema acha kunishika. Nasema acha kunishika. Nasema acha kunishika. Eh nani? Mwangu acha we don't mind. Ndiaga na kwanga na muenda simu sometimes. Aile wangi sawa? Nisaidie 500. Niende ni lipe pombo huko. Nisaidie 500. Ah? Kwanza hiyo ni baadaye. Wewe pia kwanza fanye niende nipe pombe sijalipa huko. 500 inatoka tu sasa. Eh? Ndio wangu. Nani? Kuja tuliweka wapi? Zaidi ya 500. Tulia. Eh. Wewe. Nini hiyo? Tulia tu kwanza. Wewe wote kunishika shika. Wewe uko na mtoto wewe? Uko na mtoto wewe? Nakataa. Yaani mwanzo tulia hawa ni wageni bwana.